Economy ya Kenya haitaki fitina. Economy ya Kenya haitaki kuitana majina. Uhuru aritaye akae vizuri, miaka yake 10 iliisha. Bwana Ruto, tuonyeshe utatupeleka wapi kama wa Kenya. Wacha maneno ya kusema oh wakora walipora, wakakora wapora, wafunge kama waliiba, si ndio? Na utuonyeshe njia. Wacha panganga bana kushinda mnapiga kelele na mtuonyeshi. Saa hii dola iko 142. Dola moja ya Kenya ya America ni 142. Sasa ukiwa na dola 1000, ukienda kwa bank unapewa 1,400,000. Uhuru alipokuwa kwa kiti ilikuwa 108. Sasa hii imetoka 108 mpaka 142. Nini imefanyika? And by the way, mimi nauliza Ruto, tafadhali ita Raila mkae chini, muangalie hii maneno ya Kenya iko namna gani. Hii dola lazima irudi chini, lazima chakula irudi chini, mafuta irudi chini, kila kitu irudi chini. Ukikaa hivi ati waganga nini, my friend, utaumia.